kuu maisha ya Mungu ni hali kurekebishana na kutoa kwa dhambi. Lakini ukiambia mtu uko na dhambi, atakwambia kwamba aliokoka kwa miaka mingi, amekaa kwa wokovu miaka mingi, kwa sababu aweza akarekebishwa. Lakini Mungu akasema ya kwamba kila mtu akashughulikia wokovu wake. Hata Paulo naye pia akasema ya kwamba nao pia niko mbioni, kwa sababu ya kwamba nisije nikahubiria watu na mimi nikabaki duniani. Je, tuko na watu ambao wanashughulikia wokovu na wanatarajia kwenda mbinguni? Tuko na watu ambao wako Samaria kukumwambia kwamba Mungu anakuhitaji na Mungu atakuja siku ya leo, atakwambia kwamba miaka mingi wakusongomoza, Yesu anakuja siku gani ambaye amekuja? Hivyo ndio wito watu wake wanangojea akuje kama upepo, ama akuja akimwona. Lakini mimi nimekuja nikueleze ya kwamba Yesu anarudi. Ukubali ukatae, kubali Yesu anarudi, ukatae wewe mwenyewe, lakini Yesu Kristo anakuja, kwa sababu wewe na mimi tulizaliwa kwa dhambi, na dhambi ilitokea kwa mtu mmoja, na tena inatolewa kwa mtu mmoja, mtu ambaye aliyeleta dhambi ambayo tunamjua ya kwamba ilipitia kwa Adamu, na naye pia hiyo njia kupitia kwa hiyo dhambi ilipoingia, tuko na mtu mmoja ambaye pia atatoa hiyo dhambi, na yule ambaye tunamjua ya kwamba ni Yesu Kristo. Na Yesu alipokuwa anahubiri Injili, alifika mahali na akasema ya kwamba wajeni watoto wakuje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu iko kama watoto. Inamaanisha nini? Nimekuja kuzungumzia ya kwamba kuhusu familia. Familia ambayo hajawahi kumkubali Mungu, ambayo hajawahi kupeleka familia, yaani hajawahi mjua kutambua Mungu ni nani, nimekuja kuzungumzia. Yaani inamaanisha anaposema wageni watoto wakuja kwangu, kwa hivyo unapokataza kukuja kwake, tuko na mahitaji ambayo anaelekea naye, pia tuko na mwenye pia anasema wacheni watoto wakuje kwangu, naye pia ako pale. Kwa hivyo lazima kwa hii dunia tujua ya kwamba tuko na watu wawili. Ukimkubali Yesu Kristo itakuwa vizuri, na tena tuko na mtu ambaye anaitwa Shetani. Ukimkubali Shetani tena ni vizuri kwako. Wewe unavyojua tuko na njia mbili. Yesu anaposema wacheni wakuje kwangu, na pia tuko na mwingine pia atasema wacheni wakuje kwangu. Kwa hivyo ukikataa watu watoto waende kwake, tuko na kwenye wataenda hapo, ndio unavyoelewe. Lakini siku hizi tulianza kutumia watoto vibaya, tulianza kufanya watoto hata waweza akaelewa maisha ambayo tunaishi ni maisha gani, kwa sababu ya kwamba unapata mama ndio anavyoelekeza mtoto kile anapokaa kwa maisha ya mbele, lakini unapata mama ndio anapoteza mtoto. Unapewa wazee ndio waelekeze watoto wakajue mambo ya mbele ni nini, lakini wazee ndio wanapotosha watoto. Wanawapotosha kwa sababu gani? Unapata mama ako pale amevaa nguo anaonyesha mapacha yake, anavaa kasindiria ambaye hata mtoto anazaa kuvaa, alafu mtoto naye pia akiona pale atavaa nini? Naye pia ataona pale anapoangalia mama vile anavaa, hata akikuja kwake, hata akioleka, hata akioa, kwa sababu vile ambaye alipofundishwa kuanzia mwanzo, hivyo ndio vivyo ataishi hata kwa maisha ya mbele. Lakini ikifika mahali nasema ya kwamba wacha tuende kwa mchungaji akatuombee, lakini maisha yetu sisi wenyewe ndio tunaharibu watoto. Kila kitu ndio tunafanyia watoto, unaingia ndani. Mtoto ambaye ako pale unafaa kumfundisha, anapofika stage fulani anafaa kaa hivi, lakini unapoambia mtoto, unaposema hivi, unapoambia mtoto aambie watoto, atakwambia watoto wataambiwa na walimu. Mwalimu akutengwa kwa sababu ya kwamba ataambia mtoto kila kitu,
tuko na vitu ambaye sisi kama wazazi tunapata kueleza watoto wetu na wakaa kwa njia ya Mungu, lakini tunapoachilia watakaa kwa njia ya shetani. Unapata mtoto hata kuwa moto ni rahisi sana, mtoto kuanza kufanya ukahaba kwa miaka 12 ni rahisi sana, kwa sababu hajawahi kaa na mama yake na akamweleza kwamba unapofika kwa stage fulani usije ukao unafanya ngono na mtu yote utapata mimba, hajaambiwa. Lakini ukisema hivyo, ukiambia mtu akwambia kwamba ukaweza kumwambia mtoto vile ambayo umweleze kwa mambo ya wazi ya mtoto akakijua, watu wanakataa. Anasema ya kwamba asiweze nikamwambia, anaweza akaharibika. Na ukikosa kumwambia ndio pia ya kwamba ataharibika. Hapo ndio Yesu alisema ya kwamba tuambie watoto wakuje kwake, kwa sababu ya kwamba mtoto yote tukamfuata kwa njia ya Mungu, maisha yake ikawa akijua ya kwamba anatetemeka kujua anajua Mungu. Lakini unapokataa kumwambia kwamba hata maisha yake apate kuwa kwa Mungu akitetemekea dhambi, atakaa kwa dhambi, na baadaye utaanza kusema ya kwamba mtoto wako amerogwa, ama familia yenu imerogwa, na wewe mwenyewe ndio umerogwa mtoto wako. Kwa hivyo ndugu wala dada, nimekuja kuzungumza jambo ya kwamba tukaweza kukaa na familia yetu na tukaeleza kwamba wanapofika stage fulani wanavaa wakaeri. Unapoambia mtoto ya kwamba usionyeshe watu mapacha yako, unapoambia wa kwamba usionyeshe watu matiki yako, unapoambia wa kwamba usije ukawa na marafiki ambao wanakupotosha na wanakuingiza kwa ujambazi. Lakini wewe utake kuambia mtoto, unaona ya kwamba unapoambia mapacha mtoto atasikia, ani ataona mapacha ni sehemu ya siri Yesu kaambika na mtoto. Na hapo ndio unaficha hivyo, mtoto atatembea uchi, hata akuwa shule, ndio unapata watoto hata akuwa shule, atafanya uniform ikawe fupi, akaonyesha watu mapacha yake, kwa sababu ya kwamba utai mwambia ya kwamba kuonyesha watu mapacha yako ni mbaya. Baada ya hapo, atakutana watu ambao tunasemaga ya kwamba ni watu ambao wameharibika na ni watu ambao wamepotoka, ni watu tunasema ya kwamba ni watu wa pikipiki. Huyo mtoto kulingana hiyo mapacha ambayo anaonyesha pale, atakutana ule mwingine ambaye ataona hiyo mapacha na atamwambia ya kwamba kuanzia kwa sita leo nitakubeba bure. Atambeba kwa wiki moja, atambeba kwa wiki mbili, atambeba kwa mwaka. Huyo mwaka mwingine anapojua ya kwamba saa hii kameiva, ende atamtumia pale, huyo mtoto atamaliza shule, kwa sababu ya kwamba ile ambayo maisha yako umemkaisha, ujai mweleza ukweli, kuonyesha watu mapacha yake ni mbaya. Alafu ndio tunaanza kusema ya kwamba watu wa pikipiki ni wabaya, watu wa pikipiki ni washirati. Na wewe mwenyewe ndio umefanya huyo mtoto, huyo mtu wa pikipiki ameona hiyo mapacha ndio akaingia ndani. Na lazima utamfundisha vizuri ya kwamba kuonyesha watu mapacha yako ni mbaya, mtoto akijua ya kwamba hata akikaa kwa pikipiki ataonyesha mapacha yake, hata akienda shule uniform yake itakaa vizuri, hata akienda wapi atavaa nguo ambayo atakaa kwa watu bila watu kuwa na ushawishi wote ambaye ya ngono. Lakini ukikataa kuambia mtoto mpendwa na kueleza ukweli, usije ukasema ya kwamba umerogwa ama familia yako imeroka na wewe mwenyewe ndio umeiroka. Hata sisi tulipitia kwa hiyo, hata familia zetu zilikuwa hivyo, lakini tulipokundua ya kwamba kumbe Yesu ndio anasaidia pale, Yesu peke yake ndiye atakufundisha vile ambavyo utakaa na vile ambavyo utakaa na familia yako, na tukamkubali. Utapata mama mwenyewe ambaye amekaa na kanguo kwa nyumba, hata kanyumba, hata wageni wakikuja ana uoga. Je, wamekaa na kanguo kanaonyesha mapacha yako, unadhani mtoto atakaa na uoga gani sasa? Hapo ndio unapata ya kwamba unapoambia mtoto ya kwamba hii nguo ambayo amevaa ni mbaya, atakwambia kwamba hata mami anavaa hivyo. Na unapomweleza hivyo, itakuwa umemwonyesha ya kwamba akaingia kwa ukahaba. Lakini mimi nimekuja nikueleza ya kwamba tuanze kulinda watoto wetu kwa njia mzuri, kulinda watoto wetu kwa njia mbaya ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kwamba kama tukawaja kuambia mambo ya Mungu, kwa ya kwamba tuko na mwenye ambaye atakubali na
mama ya shetani. Lakini Yesu kwanza akaweza kuwasaidia kila mmoja, kila mzazi, na akaelewa ya kwamba Yesu ni nani na mtaka Mungu ni nani. Tunakataa kueleza watoto wetu kile ambayo wanapoishi. Hata wanaume tunakataa kueleza kile ambayo wanapoishi. Lakini mimi nakuja nikueleze kwa siku ya leo, wewe ndugu na wewe dada, tukaweza kufundisha familia zetu, tukakaa kwa njia mzuri. Unapata wengine ambayo wanasema ya kwamba sisi ni masingomara, lakini huyo singomara ako na watoto, na kuiposema ya kwamba yeye ni singomara kulingana vile ambaye anapofanya kazi yake, ni kazi ya kuuza mwili yake. Kwa hivyo naye pia anasema ya kwamba hii kazi ambayo imeifanya kwa muda, na hii kazi kuna pesa. Hata wewe mtoto wangu, unapofikisha miaka fulani, nataka nikuingize kwa hii chama, unapouliza ni chama gani, atakwambia ya kwamba hii chama ambayo nitakuingiza ndani ni chama ambayo inakaa pesa. Hata mwanaume nao pia kwa hivyo utapata mwanaume naye pia ameingiza watoto, atakwambia kwamba nimefanya kwa ushoga, lakini ushoga kuna pesa. Na pia unapoingia kwa ushoga, ushoga itakusaidia, utapata pesa. Unapata hata wanaume wanaona wanaume wenyewe, kwa sababu ya kwamba mizengi ambayo walipoona wazazi wao ndio zile ambayo wanapata, na wanasema ya kwamba ni chama yao ambayo inaingizia pesa. Ulikoambia mtoto kumwambia ya kwamba kulala na mwanaume mwenzako ni mbaya, na ni kulala na mwanamke mwenzako ni mbaya, hivyo watu wazazi tumekataa. Alafu baadaye tutaanza kusema ya kwamba tumeroga. Hakuna kuroga pale, hiyo ni moja. Kwa mwana Yesu Kristo na ukakuja kwake, ataweza kusaidia kende unapolenda kwa njia yako, kende unaposimama ukaweza mtoto wako ukweli, na akaweze kujua na akaweze kuelewa ya kwamba kile ambayo anapoifanya ni mbaya. Akaweze unapata watoto ambayo wako kwa masimu, unapata mzazi amenunulia mtoto simu, na hiyo simu amemwathiria hiyo simu, akaona kunakula vitoke, akaona mambo yote ambayo mapato ni sote, na watu ambayo wanakuangalia ni watu ambao walikutolea kwa tekane. Lakini baadaye atakuja kuambia dadii, ninataka kununua nguo kama hii. Atakuja baadaye atakuambia mamii, ninataka kukaa kama huyu. Hivyo vyote tulifanya hivyo kwa sababu ya kwamba sisi wenyewe tunafundishwa. Lakini ukimwambia kwamba hili sio mapango ya Mungu, huyu mtu amejikolea kwa mambo ya kisukani. Lakini mpango ya Mungu ni nguo ambayo unapofaa ni hii. Mpango ya Mungu ni kungojea Mungu akupee mume wako. Lakini siku hizo tunaajiria watoto, tunaambia kwamba wenyewe wakajitafutia watoto ambao wanaume ambao wanataka. Utapata mtoto atatafuta mwanaume, atampata kwa Facebook. Na wewe ajue ya kwamba misingi yake ni gani. Ndio atampata samu wako siku ya leo, watafanya harusi mzuri, watafanya kila kitu ambayo utafurahisha. Lakini baadaye kwa miezi mbili ndio utapata mtoto ameoa, kwa sababu ya kwamba ujue misingi ya huyo mtu ilikuwa nini. Lakini ukalijua ya kwamba, ukaambia mtoto ya kwamba usikuwa na tamaa ama akikimbilia vitu, wote Mungu mwenyewe akuelekeze, ikikuwa vyema. Lakini kwa siku ya leo nimekuja nikueleza kwamba Kristo peke yake ndiye ataweza kusaidia, kama tamwamini ukamkubali kufanya watoto wako watembelee kwa ndani ya Kristo. Na kama utakataa vile kwamba Kristo pia atawacha, na tuko na mwenye abata wakubali na ni shetani. Na usije ukajilaumu ya kwamba ukisema hukuambiwa. Lakini Yesu Kristo ataweza kusaidia na kuwa na hiyo neema, na itakuwa vizuri. Sisi wenyewe ndio tunafanya mambo ambayo inakuwa ngumu, alafu baadaye unasema ya kwamba serikali itakuja kusaidia. Mpendwa, mimi nafaa nikueleze ya kwamba serikali haiwezi kukusaidia, kwa sababu serikali yenyewe ambayo kwa misingi ambayo iko ndani ndio unapata ndio unapata ambayo wameanguka, ndio unapata wenyewe ambayo wananyanyuana pale, ndio unapata wenyewe hata watoto wao nao pia wamewashinda. Je, watakusaidiaje kama sio Mungu ambaye anazungumza ataweza kusaidia? Ndio unapata serikali itakwambia kwamba sisi tumetoa, tuko na project fulani ambayo tumetoa,
na hiyo msaada ambayo tumeleta itasaidia watoto wetu. Yani utakiuliza ni msaada gani, utapata ya kwamba tumeleta makondo mko shule ndio tusaidie watoto. Na hiyo makondo ambayo tunafanya ndio watoto wanajua mambo ya usharaka zaidi. Lakini kalijua ya kwamba kaambia mtoto wako mwambie ya kwamba kwa hii miaka ambayo umefikia usije ukajaribu ukaenda na mwanaume yeyote utapata mimba ama utapoteza heshima zako ama utapotosha masomo yako. Lakini unapokosa kumwambia, ukisema ya kwamba serikali itakusaidia mpendwa, serikali ndio itakufanya itaroga mtoto wako na wataendelea kukurogwa hivyo, na usharati itaingia daenea kila pahali kwa sababu ya kwamba serikali imeleta msaada ya kondo msaada mtoto aweze jali kwa mambo ya ngono. Anajua tu ya kwamba ataenda na kila mtu kwa sababu ako na kondo. Lakini Yesu anasema ya kwamba mtu yeyote asije kama hajawahi oleka, asije akalala na mwanaume yoyote ama mwanamke yoyote hata siku ambaye atawalalisha ndoa yao ndio akaweza kuoleka na wakuwe pamoja. Lakini ukisema hivyo watu wataona ya kwamba wewe ni kijana wako ni mbaya ama umekosa kazi ya kufanya. Mimi kuna kazi ya kufanya, ni kueleza ukweli na ukaweza kuelewa ya kwamba mtu anakuhitaji. Mtu anakuhitaji kila mtu. Hii kazi tulipewa kila mtu. Lakini siku hizi nilisikia ya kwamba hii kazi ilipewa tu kwa watu wengine, lakini watu wengine waweza wakafanya. Hii kazi ilipewa tu kwa watumishi ama kwa evangelism, lakini watu wengine waweza wakafanya. Wazazi tuweza kuangalia hiyo kazi ambayo tulipopewa, na ukiswali ukianza kujaribu hivyo utaona ya kwamba kumbe hii kazi ni rahisi kwa kila mtu. Lakini ukiachilia familia zako ukisema ya kwamba lazima pesa atasaidia, pesa atakuja atakwambia ya kwamba kwa sababu kilingana vile msingi wao mwenyewe aliweka, yule mtoto aweza kumrekebisha. Hata tukimwombea mara miaka ngapi, lazima ikuwe na mafundisho ambayo nimefundisha na nimweleza ukweli ili ataelewa. Lakini sisi tunakataa hiyo, tunaanza kusingizia watu tukisema ya kwamba hii familia yetu ni kama imeonewa. Ona hii familia yetu iweze kaoleka, unapata msichana akioleka kwa siku ya leo, kesho anafukuzwa, anaambia ya kwamba wewe enda kwenyo, kwa sababu ya kwenda kwao ana mama ajui chochote kulingana mama ambaye anaoa, kwa sababu mama hajawahi kaa na msichana wake akimweleza vile ndoa inafaa kukaa, akimweleza vile watu wanafaa kukaa. Lakini yeye alikaa tu pale, anaishi tu pale akijua ya kwamba kila kitu itakuwa tu pale. Lakini jua ya kwamba tuko na mambo ambayo ya mwisho yake, na pia anafaa kutoka kwa hiyo nyumba. Lakini ukikosa kuangalia hiyo, ndio tutapata tumepoteza watoto wetu kwa njia kusambule kama hiyo. Lakini Yesu Kristo akaweza kusaidia na itakuwa vizuri. Na tukikataa hivyo, tusinge tukisema ya kwamba tuko na watu ambao watakusaidia, tumepotea. Kwa sababu ya kwamba hiyo yote inaendeza usharati kwa ajili ya watu ambao walipotea kwa njia ya msingi ya Yesu. Hata ukifuatilia kwa serikali, watapitisha ya kwamba kila mtu avae vile anataka, anapata sasa wakakipandisha jina kusema ya kwamba my grace my choice, ana kila mtu achukue Kenya anataka. Hata ukipata mtu amevaa kazi ndio kwa njia akitembea.